Ni wakati mwingine tena ambao tunaendelea na presentation zetu. Karibu sana ASAM, that is Academy of Science and Arts of Money. Kama wewe ni mfuatiliaji wa muda mrefu, nafikiri umeshaona kuhusiana na presentation juu ya Elliott Wave, ambapo nilizungumzia zile basics za Elliott Wave. Kuna vitu vya msingi sana kwenye kila wave ya Elliott, lakini hiyo haikuwa mwisho wa Elliott. Kuna vitu bado vinaendelea kuhusiana na Elliott. Nilisema pia nitakuja kuzungumzia kuhusiana na software ambayo huwa naitumia katika kutrade Elliott Wave, ambayo inakuina kuletea zile counts za Elliott Waves automatically. Lakini pia nilisema nitakuja kuzungumzia kuhusiana na what we call the wave cycles au wave ratios. Viko vitu vingi sana ndani Elliott, lakini kabla sijafika kwenye hivyo vitu, leo kuna kitu kingine kimoja kinachohusiana na Elliott Wave nataka nikizungumzie, ambacho ni mwendelezo wa presentation zinazohusiana na Elliott Wave. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Kibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaposti video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukaweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia. Kwa katika kutrade Elliott Wave huwa inakuwa associated na vitu vingine ambavyo vinaweza vikaisupport ili kuweza kuverify kwamba hii count imekuwa sahihi au haiko sahihi. Kitu kimoja wapo wanatumia the Fibonacci level, lakini hata kama usipotumia the Fibonacci level, unaweza kutumia vitu vingine pia vitaendelea kusupport zaidi, au unatumia Fibonacci pamoja Fibonacci tool pamoja na tools zingine. Sasa leo nataka nizungumzie moja kati ya tool ambayo huwa haitumiki mara nyingi sana. Ni tool ambayo sio common sana kutumika. Na hiyo tool inaitwa Andrews Pitchfork tool. Kuna tool inaitwa Andrews Pitchfork tool. Kwa Andrews Pitchfork tool ni tool ambayo traders sio wengi sana ambao wanaitumia, lakini wapo ambao huwa wanaitumia, na ni tool ambayo inasaidia pia, ambapo mtu anaweza kaitumia kutrade kwa kutumia yenyewe Andrews Pitchfork tool, ikaweza kumpa signs za kuingia kwenye trade au kutoka kwenye trade kwa namna yoyote kwa kutumia yenyewe. Lakini pia unaweza kutumia hii tool ikiwa associated na vitu vingine au na trading tools zingine. Moja wako unaweza kutumia yenyewe pamoja na Elliott Wave count. Unaweza kuna count waves, lakini pia una include na yenyewe inakuwa inaendelea kukusupport katika zile counts zako. Lakini kitu kimoja kikubwa ni kwamba Andrews Pitchfork tool itakusaidia katika kudetermine the correction, kwamba unapokuwa umesha count 1 2 3 4 5, ile correction inaweza kuwa indicated kwa kutumia the Andrews Pitchfork tool. Kwa Andrews Pitchfork tool utaipata kwenye platforms tofauti, lakini mojawapo kwenye hii platform ambayo mimi natumia kutrade, inaonekana kama trading view lakini sio trading view. Kwa kwenye hii platform pia kuna Andrews Pitchfork tool, kwa huwa naitumia hiyo katika kutrade napokuwa na account Elliott Wave na napotaka kudetermine correction, kwa sababu unaweza kutrade correction the ABC, unaweza kutrade the ABC. Kwa kama nataka kutrade perfectly the ABC wave correction, basi unaweza kuinclude the Andrews Pitchfork tool. Kwa Andrews Pitchfork tool ni tool ambayo unaipata hapa kwenye sehemu ya tools kwenye hii trading platform yangu, ambapo kuna tools nyingi sana ziko hapa ndani. Ziko tools nyingi sana, lakini mimi target yangu ni kutaka kujua the Andrews Pitchfork tool. Kwa nita select the Andrews Pitchfork tool,
Lakini cha kwanza ni kuelewa hii tool ilikuwa identified by Dr. Andrew. Dr. Andrew huyu alishawahi kuwa broker. Alishawahi kuwa broker kwenye hizi financial markets, ndo alipoweza kuja ku identify hii tool. Kwa hiyo unapotaka ku draw the Andrew speech for tool, kuna vitu kadhaa vya msingi ambavyo inatakiwa uvifuate. Ambapo kabla hujaweza ku draw the Andrew speech for tool, lazima uwe tayari umeshaweza kuidentify wevu namba moja na wevu namba mbili katika ile chati yako. Kwamba ukishatambua wevu namba moja na wevu namba mbili katika chati yako, basi inakuwa ni rahisi kuweza kuweza kuichola the Andrew speech for tool. Sasa now I'm in Euro JPY. Yes, Euro JPY inaonekana hivi, lakini na currency mbili hapa, nina USD card pia. Yes, kitazama USD card iko hapo na yenyewe iko hivi kwenye uptrend, na Euro JPY nayo iko something in uptrend. Kwa hiyo sasa mfano kwenye USD card ukitazama, unakuja kuona kuna alama fulani imewekwa hapo. Hiyo ni alama ambayo imewekwa automatical na platform yangu kuonyesha kwamba nitakount Elliot Webb kuanzia kwenye hii alama. Hapa ndipo itakapoanzia namba moja. Lakini pia nikija huku kwenye Euro JPY haijaweza kuonyeshwa, lakini sijaialau kwamba Euro JPY na yeye ionyeshwe automatically sehemu ya kwanza ku count, lakini unaweza kaweka kwenye currency zote kwamba zionekane kaunti yake inaanzia wapi. Lakini kwa sababu tayari najua ku count Elliot Webb, naweza nikajua ku count, na nilishasema kwenye presentation ya Elliot Webb kwamba tuna count kuanzia kwenye major turning point. Kwa hiyo major turning point, mfano tuhesabu kwenye current market kule mwishoni kabisa. Mfano hapa current ilikuwa inashuka, ilikuwa iko inaenda down, lakini hii downward move, kwa sababu hapa niko ndani ya 60 minutes au unaweza iangalia kwenye higher time frame, unaweza kukuta this downward move ni temporal downward, ni move ya muda mfupi. Lakini unakuta katika ile long term, ukiangalia ndani ya masaa 4 au ndani ya siku moja, unaweza kukuta hii currency iko kwenye uptrend. Kwa kama hiyo ilikuwa ni short term downward move, ita move down, kama unavyoona hapa iliweza kushuka down ikafika sehemu ambapo haikuweza kwenda chini zaidi ya hapo. Ilishuka imefika sehemu ambapo haijaweza kwenda chini zaidi ya hapo. Alafu baada ya hapo imeanza kufanya the upward move. Kwa hii ambapo ilipokuwa imefikia chini kuliko sehemu nyingine yoyote hapa kwenye hii movement ya huku nyuma, hapa ndipo utakapoanza kuhesabu number 1, kwa sababu hii ndio ni major turning point. Kama tutaanza hapa namba moja, inabidi uanze kuziidentify zile highs, kwamba hii namba moja ilienda ikatengeneza a new high sehemu gani ndio iwe namba moja, ya mimi ndio the high of the number 1. Mfano ilifika hapa, lakini ukaona bado kuna high nyingine ambayo iko karibu mbele yake kabla haijaweza kujicorrect kwenda chini. Kwa this will be the high of the number 1. Halafu hapa itakuwa ni the low of the number 2, ambapo pia hapo unaweza kusema the high of the number 2. Kwa hiyo katika kuchora the Andrew speech for tool itahusisha hizo pointi tatu katika the Elliot Webb. Kwa utatumia the low of the number 1, the high of the number 1 and the low of the number 2 kuchora the speech for tool. Na tutahitaji price yako sasa hivi inatembea ndani ya Andrew speech for tool. Ngoja tuchole tu halafu niweze kugusia baadhi ya vitu kwenye the Andrew speech for tool. Kwa utatumia the low of the number 1, uta drag up to the high of the number 1, then utarudi mpaka kwenye the low of the number 2. Baada ya hapo Andrew speech for tool inakuwa na muonekano kama huu, ambapo kwenye huu muonekano wa Andrew speech for tool tuna hizi lines tatu, ambapo line ya katikati inaitwa the median line. Lakini pia tunakuwa na hizi parallel lines mbili, ziko parallel to the median line. Kwa kuna upper line na kuna lower line. Kwa tunachotegemea price iwe inacheza within the parallel line, the upper and the lower line, iwe inacheza hapa. Na median line yenye tunai consider kama magnet,
Yani inakuwa price inavutwa mpaka kwenye median afu na inaenda away. Inaenda inavutwa inaenda away. Lakini pale itakapokuwa imetoka kwenye hizi parallel lines, the upper and the lower line, basi hapo tutasema kwamba hiyo price inakuwa tayari imefanya breakout. Kwa hiyo inaweza break kwenda juu au ika break kwenda chini. Kwa kama hapa ilienda ikafika hapa, ilipokuwa imevuka hapa, hii upper line ilikuwa inatupa indication ya next resistance. Lakini iliposhuka ikavunja ikawa upande wa chini inaendelea kushuka, hii line ya huku chini ilikuwa inatupa prediction ya next support. Kwa hizi lines zitakuwa zinakusaidia kukupa the next support and the next resistance, ina predict. Kwa kama una trend pia unaweza kaangalia kwa kutumia the Endos pitchfork tool ukajua the trend of the market, na ni lazima iwe na move within this one. Ikitoka nje ya Endos pitchfork tool imesha break. Kama hapo unakuta ilifanya breakout ika retest ikashuka moja kwa moja. Kwa wale wanao trade breakout, unaiona kabisa ilikuwa imeshuka ika break, then ika retest kwenye hii lower line or lower parallel line, halafu ikashuka chini. Kwa hiyo usikatumia ku trade yenyewe kama trend line. Kama unashindwa kuchora trend line, usikatumia the Endos pitchfork tool kwa ajili ya kuweza ku trade the trend. Kwa mwisho wa siku ilivyokuwa imeanza movement, this was the low of the number 1, ikaenda hapo, ikaja ikaimaliza number 3, alafu ilipomaliza number 3, unaweza kaja kuona kwamba number 4 ikaja kuwa nje, kwamba unakuja kuangalia, oh now it is not number 4, this was already the correction. Ilianza number 1, number 2, ikaenda namba 3, this high, namba 4 ikamaliza namba 5, alafu baadaye ikaanza kufanya this correction, ika retest ikashuka moja kwa moja. Kwa hiyo katika ku count those Elliott utakuja kuona okay sawa, hii price imeenda zile waves zote, namba 1, namba 2, alafu then ikaenda namba 3, namba 4, ikamaliza namba 5. Maana yake hizo unazihesabu tu ni zile waves ndogo ndogo, ambapo kwenye waves kubwa hii yote inakuja kuwa namba 1. Kama endapo katika wave cycle, kwa sababu kuna grand super cycle, kuna super cycle, kuna cycle, kuna intermediate, kuna primary, kwa inategemea na wewe unahesabu katika primary au katika nani gani. Kwa lakini mimi nimehesabu 1, 2, 3, 4, 5, alafu hii nahesabu kama correction. Kwa ilipokuja kutoka nje, ilipokuja kutoka nje ya this low parallel line, ilikuwa tayari najua correction imeanza. Na correction huwa inakuwa ni A, B, C. Kwa ni correct by the A, B, C. Kwa tunaweza tukazi count hizi Elliott wave, tunaweza tukazi count kwa mtindo kama huwa pa. This will be number 1, hapo mpaka kwenye hiyo high. Then this will be number 2. Alafu this will be number 3, this will be number 4, and this will be number 5. Alafu then, baada ya number 5, manake tunaona okay. Now, sasa hapa kuna vitu vingi ambavyo nimeinclude vinakuja automatically. Lakini what is important is you can lock this line. You can lock the wave line. Kwamba ukitazama hapa unakuja kuona the number 1, 2, 3, 4, 5 na imeobey principle kabisa. Kila kitu kimeonekana, kama inabidi iwe correction ambayo ni parallel, iko shallow imetokea. Lakini next will be the ABC. Kwamba unaweza kuona now the ABC correction. Kwa una select ABC correction, alafu then you will be having this ABC. This will be the A, ABC correction. Let's see, this will be the A, yes, this is A, B inakuwa kama retest, na C ndo inakuja kumalizia pale. Kwa now tunakuwa tuna the A, B, C correction. Lakini kikubwa nataka tuone the way Endos pitchfork tool inaweza kutuonyesha the correction, kwamba inatuonyesha the start of the correction. Tulikuwa tumeanza hapa, ambapo tumeanza kaunti yetu, kwamba hii hapa ndo ni namba 1, this is number 1 move, this was number 2, then number 3, alafu then ikaenda number 4, and then number 5. Lakini baada ya kumaliza number 5, tunataka tujue correction inakuwa imeanza au haijaanza. Kwa price tunakuja kuona imeobey
kuanzia namba moja mpaka namba tano zote zimetembea ndani ya Endo Speech Factory. Labda hapa kwenye hizi baadhi ya kendo hapa zimeonekana kutokezea nje kwa sababu hazijaweza yani hakuna kendo ambayo imekuwa full formed ikiwa nje, yani kendo nzima imekuwa imetengenezwa nje ya Endo Speech Factory. Kwa hii hatuwezi kuita kama ni breakout. Kwa breakout ni pale ambapo tutakuja kuwa na kendo imekuja kutengenezwa nje ya Endo Speech Factory. Kwa hii yote manake iliobei ikawa ndani ya Endo Speech Factory. Lakini tulipokuja baada ya wevu namba 5, unakuja kuona kendo zikaanza kuwa formed zinaenda down. Baadaye ikatokea kwamba kuna kendo ilianza katika kuform breakout na kuna kendo zingine zikawa tayari zimeanza kuwa formed nje ya Endo Speech Factory. Kwa hapa ndipo ambapo tunajitamaini kwamba breakout imestart. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba sifa ya wave A inakuwa ni sawa na wave number 1. Ni wave ambayo ni vigumu kuitambua kwamba tayari imeanza kuwa formed. Kwa ndo maana ukitumia Endo Speech Factory ilipo break mpaka hapa unakuwa tayari na uhakika kwamba wave A imeanza kuwa formed. Kwa kama huwa una trade the correction waves, the ABC correction, basi utakuwa tayari unajiandaa ku trade the ABC correction. Ambapo katika ABC correction mara nyingi kiurahisi tuna trade the wave C. Kwa utaona this correction, Endo Speech Factory ita indicate correction imeanza, alafu utasubiri for this retest, lazima irudi kuretest. Kwa inaporudi kuretest, basi wewe utajiandaa kutrade the wave C. Kwa ikiretest wewe utatrade wave C. Kwa kama hapa ilivyokuwa imetoka nje ya Endo Speech Factory, ukawa tayari umejua kwamba ime break out, correction imeanza, kwa ungesubiri iweze kufanya retest, lakini unazukajua inabidi ujue zile Elliott wave ratios, kujua kwamba wave B huu ina correct mpaka kiasi gani. Mara nyingi huwa inaenda 50% of the wave A, lakini pia inezikavari, inezikazigia ikapungua. Lakini sasa kuja kutrade wave C, tutakuja kusoma baadaye how you can trade the ABC correction. Lakini kuja kutrade wave C, utegemee wave C inakuwa mara nyingi na approximate length, urefu ambao unakadiriwa kuwa sawa na wave A. Kwa utakapokuja kwenye wave B, kuja kukadiria umbali ambao unazokachukua profit yako, lazima iwe angalau inakuwa iko sawa na urefu wa wave A. Lakini kuna wakati inaweza kuwa extended, maana inaweza ka move umbali ambao ni zaidi ya ule urefu wa wave A. Kwa manake ukiangalia hapa wave B ilipoanzia ilikuimeza kwenda, wave C ilipoanzia iliweza kwenda mpaka urefu ambao ulikuwa umezidi ule urefu wa wave A. Lakini kuna conditions za msingi ambazo zitakuwa zinafuatwa hapo ili kujua correction au ili kujua the impassive move. Kikubwa ni kwamba hii wave ya kwanza inatumika kuweza kutambua impassive move zitatembea kwa urefu gani kulingana na jinsi ilivyokaa. Maybe unazokakuta tayari imekuwa extended, manake utajua wave zinazofuatia hakuna extension ambayo itaweza kuja kutokea kwenye wave namba 1. Na extension utaitambua pale utakapoona kumetengenezwa subwaves ambazo zinakuwa zinaeleweka, zinaonekana kabisa subwaves. Kwa mfano kwenye wave namba 2, hapa ndipo kwenye wave namba 3, hapa ndipo ilipotokea extension kwenye hii move. Kwa unakuja kuona zile internal waves ziko zinaonekana kabisa. Internal waves zote zimekuwa identified vizuri kabisa kwa sababu hii ndio ni extended wave, the wave number 3. Lakini some wave katika wave namba 2 ndo zitasaidia wewe kutambua correction itatembea kwa namna gani, ambapo hapo relation yake ni kwamba endapo kama unakuja kuona katika wave namba 2 sub waves zimekuja kuwa clearly defined, maana yake utakapokuja kwenye correction haiwezi kuwa correction ndefu. Lakini kama sub waves zimekaa ziko tu partial, basi tutegemee correction ambayo inakuwa ni ndefu kwenye tutegemee waves ambazo zinakuwa ni ndefu kwenye ile correction move. Lakini sasa tunakuja kuona kuitakuwa correction tutatumia the Endo Speech Factory.
na utakapokuwa unaitumia endo speech for two, sio kwamba utaitumia tu same kwenye time frame moja, lazima uweze kudirate time frame moja na time frame nyingine, kwamba tunasema ili utambue correction ambayo iko ni perfect, ni correction ya ukweli, lazima uweke relation kati ya time frames mbili, ndizo ambazo zitaweza kukupa correction ambayo ni ya ukweli. Kwa hiyo katika time frames lazima uangalie correlation, kwamba kuna ile correlation, kwamba unaangalia time frame moja ina correlate, inaendana na time frame nyingine. Kwa katika kujua correlation, kwa kuwa katika kutrend Elliott Wave kwa kutumia end of speech for two, ili kuweza kutambua correction, kwenye correlation ya muda ni lazima uchukue muda husika unazidisha mara 22, ili ujue kwamba ule muda ambao inatakiwa uende ukatazame ile correction yako ni muda upi, lazima uzidishe mara 22. Iko common kwa mtindo kama huo, ni formula, lakini unaweza ukafuatilia, kuna website ambayo inaeleza those things, inaeleza hivyo vitu. Angalia kwenye 24 Elliott wave au nasema the 24 Elliott wave, katazama hivyo vitu, unaweza kuviona ujue kwamba ni kwa nini inazidishwa mara 22. Lakini kikubwa ni kwamba mfano unafanya trade yako kwenye kwenye 1 hour, kama unafanya kwenye 1 hour, kwenye saa moja, ile muda ambao una correlate ni muda gani? Manake unachukua saa moja unazidisha mara 22, utapata masaa 22. Masaa 22 ni sawasawa na nini? Masaa 22 yako ndani ni sawasawa na siku moja. Kwa manake muda ambao una correlate na 1 hour, basi ni 1 day. Kwa kama utatazama correction imetokea kwenye 1 hour, ili kuweza kujihakikishia, pia unaenda kutazama kwenye 1 day, ili ujue kwamba ni correction ya ukweli au sio ya ukweli. Kama labda uko kwenye 1 day, unataka kujua je, correction ni sahihi, correction inayotokea ni sahihi au sio sahihi, basi lazima uende kuprove kwenye higher time frame. Kwa itabidi uangalie 1 day, ukizidisha mara 22 unapata 22 days. Kwa ukipata siku 22 ni sawasawa na nini? Siku 22 ni sawasawa na mwezi. Kwa hiyo maraki utatumia hivyo ili kuweza kupata ule muda ambao unaendana. Au labda una trade kwenye 15 minutes, dakika 15. Utaangalia kwenye muda gani ambao unaendana. Muda ambao unaendana ni masaa 4, kwa sababu dakika 15 mara 22 unapata dakika 330. Hizi dakika 330 ni sawasawa na masaa 5.5. Masaa 5.5 kwenye zile chatting platforms nyingi huwa muda ambao unakuepo ni masaa 4. Masaa 5.5 inakuwa hayapo. Kwa unaangalia muda ambao unakaribiana, ambao ile mathematics ambayo umeifanya ina range, iko around ule muda, ndio unaangalia. Kwa dakika 15 utaangalia masaa 4. Dakika 30 utaangalia kwenye 1 day, kwa sababu dakika 30 ni sawasawa na ukizidisha mara 22 ni dakika 660, ambazo dakika 660 ni sawasawa na masaa 11. Masaa 11 yako around 1 day. Kwa utafanya hivyo ili kupata ile corresponding time frame. Kwa utashift from one time frame to another ili uone mfanano wake. That is. Kwa hii ilikuwa ni ndani ya USD. Lakini sasa utafanyaje endapo Andrew Speech for 2 ime break out hapa mapema? Labda ilikuja hapa ika break out. Utafanyaje endapo ita break out mapema ile Andrew Speech for 2 yako? Kwa hiyo tunaweza tukaangalia, labda tuone USD card. Tuone the USD card, na utaona USD card imekuonyesha kabisa, utaanza kuhesabu hapa. Maana yake nilikuwa nimeturn on ile point ya kuweza kuonyesha kuhesabu the what we call the Elliott wave. Kwa utaanza kuhesabu hapa. Utakapokuna hesabu, inategemea utahesabu wave ambazo ni za cycle ipi. Ni super cycle, grand, super, ni intermediate, ni primary. Kwa hiyo ukahesabu moja, hii yote ikawa ni moja, ukaisubiri namba mbili, au ukahesabu hii ni moja, mbili, alafu then hizi zote zimeundana ni tatu, ukaisubiri namba nne, kwa namna yoyote. Lakini tuseme hii ni moja, mbili. Tunachukua Andrew Speech for 2 kama kawaida, alafu tunaipress pale kwenye namba moja yetu, alafu moja kwa moja tunaenda nayo mpaka kwenye namba high of the number 1, na tunaenda mpaka kwenye high of the number, I mean, tunaenda mpaka kwenye low of the number 2.
Kwa hiyo kama hapa ukitazama end of speech for tool, price yako imeobei, imeobei wakati wave namba 3 inaanza. Lakini baadaye wave namba 3 wakati inamalizika ikawa ime break out of the wave namba 3. Baadaye ikawa inajicorrect inarudi kwenye ndani ya end of speech for tool. Kwa hapo ilipokuwa ime break out manake tayari ilikuwa imeshindwa kuobei the end of speech for tool. Ilikuwa tayari imekuonyesha breakout kabla ya correction haijaanza kwa sababu wave namba 3 ilikuwa haijakamilika. Labda katika hii count hizi waves mtu anaweza kaona kwamba counting those waves inakuwa ni vigumu. Mfano kwenye hii trading platform ambayo naitumia, hizi waves unaweza zikaziweka tu automatically zikaja kwa mtindo kama huu zikaonekana hivi. Kwa hiyo kitazama nilipozihesabu hapa zenyewe, hii ni namba 1, hii ni namba 2, alafu hii ni namba 3. Kwa unakuja kuona namba 4 imekuja kutengenezwa nje ya end of speech for 2. Kwa unaweza nika lock, maybe this one what to call the wave line. Namba 4 imekuwa nje ya end of speech for 2. Kwa kama namba 4 iko nje ya end of speech for 2, maana yake tayari haijaobei. Kwa nini utafanya kama haijaobei the end of speech for 2? Utakachokifanya utabadili sasa. Badala ya kutumia tumesema unatumia the high of the number 1, the low of the number 2 na the low of the number 1, kwa utabadili utatumia the high of the number 3, utatumia the high of the number 3, lakini pia utatumia the low of the number 4 na pia utatumia the law of the number 3. Kwa utatumia pia law of the number 3. Kwa ukitumia law of the number 3, ukatumia high of the number 3 na ukatumia law of the number 4, hapa utakuwa na uwezo wa kuja kutambua breakout itakapokuja kutokea. Kwa sababu hapa price ilikuwa imetoka nje ya end of speech for 2 kabla ya zile movement hazijakamilika. Kwa ukiweka tena end of speech for 2 itakuonyesha this is number 3 imeenda number 4. Kwa kinachofuatia sasa hapa, hii wave inayofuatia number 5, unakuja kuona this move, hii ilikuwa inahesabu wave number 5. Kwa ilipomaliza hii C, hii C ya internal wave, hii zigzag, ilipomaliza hii C, basi hapa ndipo ilipoishia wave number 5. Kwa kama wave number 5 ilishia hapo, hii movement ya kutoka nje ya end of speech for 2, hii ndio ilikuwa ni correction. Ilipokuwa imetoka nje ya end of speech for 2, hii ndio ilikuwa correction imeanza. Kwa sababu hii namba 4 na hapa ikamaliza namba 5, lakini namba 5 nasema ilikuwa truncated. Haikuweza kutoka nje, haikuweza kutoka juu ya namba 3. Ni kutokana na kwamba wave namba 3 ilikuwa overextended. Ndio maana hii namba 5 imekuwa truncated ikaishia pale. Na correction imekuja kuitambua baada ya hii price kwenda nje ya end of speech for 2. Kwa hivyo ndivyo utakapotumia end of speech for 2, lakini hapa nimegusia kidogo na jinsi unaweza ku count hizi wote kwa kutumia hii trading platform ambayo inahesabu yenyewe moja kwa moja, lakini kuna wakati ambao nitakuja kuipresent yenyewe jinsi ambavyo naitumia, features zake zote kuonyesha ina features zipi katika account ways. Lakini kwa leo tumeweza kuona inafanya kazi tu hivyo, lakini kikubwa nitakuelewa the end of speech for 2, jinsi ambavyo inasaidia kujua correction. Kwa correction hapa ikianza, utasubiri iretest. Ikiretest hapa, basi wewe una trade the wave number 3. Hivyo ndivyo utakavyofanya. Utasubiri namba the A ikamilike iende B, afu uta trade C. Kwa ndivyo utakavyofanya. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Kibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunapost video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza like hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza kaweka hapo. Unaweza share hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia.